Hakuna kabila moja ambaye inaweza kuongoza bila kila Mkenya yote. Sisi watu wa Kenya wote, uwe Mturkana, uwe mtu wa Coast, uwe mtu kutoka sehemu mbalimbali, tunataka Kenya moja. Na rais amesikiza. Na rais amesema tuje tuketi chini. Tuje tusemezane. So mimi nakubaliana ya kwamba hata ikiwezekana, we can even form a government of national unity, bora tukue na amani kwa Kenya yetu. Hakuna ubaya Raila Odinga akileta watu wake waingie serikali. Hakuna ubaya hawa Gen Z pia wakichaguliwa hata wapate waziri waingie serikali. We have no problem with that. Let us have a conversation that encompasses everybody else. Not just the political class, but also our youth and the major people who are facing this problem that we have. Na kwa hivyo napongeza rais kwa kuleta baba, kwa kuleta president, kwa kuleta kina Kalonzo, kwa sababu hii ni swala nyeti kabisa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tutamuunga yeye 100% kwa huo mkakati. Sisi tuketi, tuongee, na nataka nishukuru vijana wa Gen Z hawa wameawaken the conscience of this country, and we will support the young people to achieve. Kama ni ufisadi, tupambane naye. Kama ni ukosefu wa makazi, vijana wapewe kazi, ndio Kenya yetu iende mbele. Kwa kuletea agizo la mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho milele na milele, ambaye anafanya kazi parokia ya Utatu Mtakatifu, Padri Otieno, ambaye kwa roho huyo huyo ili viwe mwili na damu. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele.